Ruto amechagua ule atamgombea kiti pamoja na yeye, si ndio? Na Raila amechagua jana. Sasa wangapi wanasema wa Raila wako hapa? Wangapi wa Ruto wako hapa? Sasa wacha niwaulize swali tu. Unajua mimi siko kwa UDA, lakini Meru anasema ule ameoa mama yako ndio baba yako. Sawa sawa? Nimesikia kuna rafiki yangu moja anatafuta kiti yangu. Mpinzani wangu anasema ameniombea kiti ya ambassador. Sina, umesikia? Sasa unataka nikuwe mjumbe ama ambassador? Wangapi wanasema nikuwe mjumbe? Wangapi wanasema ni kwa ambassador? So ule ananiombea ambassador aende atafute kitu. Tunakubaliana hapo? Kitu ya pili anasema hao wapinzani wote wanasema ninanunua kura. So leo nitawaomba munipatie tu photocopy na roho safi bila kura.